Yeah, those people, you find somebody is having a card, yet he's not in the program. Then the next time when he goes to the bank, he's being told that you are not in the system, go to the social. Yeah? You find some that just queue in a bank agent, they just queue almost the whole day, even up to night. Later on, she is being told that that card of yours is not in the program. Kama mimi ni video, hakuna hata mtoto ingine, hata msichana, hakuna. Mimi iko tu peke yangu. Kama hiyo pesa ongeshe hivyo, naweza kusaidia mimi kwa maneno ya ugonjwa, kwa maneno ya kulima, kununua mbego, kusungumza na mtu mwingine aje kusaidia mimi, kwa maana mimi iko na pesa, naweza kupewa yeye kwa kasi yake ambaye nasaidia mimi. If the government can help us, it's better to come that money nearest to us, or bank account or phone. It will be better.